Hey, what up my people, this is the Chitchat Criminal channel. Leo tumekamera back again. If you're new, kindly subscribe, like na share hapo. So tumekuja na issue big, sema big. Big. Naona wewe uko friend wa kushinda demo yako. So leo kuna nini nimeguzia shaka mwa tupeleke na rada. Ni about historia. Ilikuwa nini? Hebu waambia sasa. Ilikuwa lottery ama lottery? Ilikuwa story ya maskama so lottery. Tunaambiwa tumeso utashinda 1 million. Hiyo ndio story mse alikuwa anadai tubongee leo. Acha tujue vile kunaenda. So stay tuned, more is coming. Ndizo rada. So mse alikuwa anadai tubonge issue. Bona unatuma chwani unaambiwa ushinde tokinde ama 1 million. Bona mse anakupewa tokinde ana kazi na do. Ama so there is a name, a friend of mine alituma 1 bob. Then all of a sudden mse akamwambia, bro, hapa tuko kazi, hatuko mchezo. And according to those terms, ilisemekana yenyewe sasa kwa kazi wako janta. Unasikia shinda, but says hatuwezi mention hizo ni bigibigi. Kuna tu some lotteries hapa chini chini, unatuma kinde, unashinda jackpot. How? Nani? So the, since when? Since when? Ulisikia wapi? Yazi. So issue inafaa adresiwe. Nagava, achana makenzi. So itafuta tu wa lottery ni nini, sijui. Tuma kiende ushinde 10,000 aje. Ani wafanya mzee wangu amejaribu mara kadhaa but ja pass through. Ime bonda. Like ime ametumanga oh tuma mara tatu, so tatu imeenda. Ndio sasa unajaribu kutuma imeenda. So rada. bana ushisikia wapi tukituma ukituma kiende unashinda 1 million since when eh? Atituma kiende ushinda 1 million. Wewe mse yako busy pale. Wewe uta kwani yana kazi ya kufanya hiyo do? Abu chukua waseka kinde wametuma chwani. Anaweza wapea wase wote chwani na wametuma wase kinde. Hati wapea 50k wote. And you are one of them. Karada bro. Usiskamiwe bro. Karada. Piga mboka bro eh. Ni hivyo. Ndizo rada. So yime na kwa maskama. We are coming for you. Say, give me a Mackenzie. Ama is that most of our say is a channel is a governor, man. It's a chini chini. So, maybe Mackenzie bees. Now it's your turn. I'm gonna be bees, but I'm gonna be legit. What you gonna be so at two mature and potato king? That million in gapi drawing a funguka. We're gonna movie kiasu na ski and oh, you aye too much link how. Mfanya da movie na bo, John Wick, foi metokea, unawachi visha tokea, yeah. To win lottery, aji. So mkua address, na isi mara kwanza, ini mara kadha. So the government should watch on them. Amount of my financials or whatever, ni sawa. Lakini rada ni chafu, tumekam. So kamuko, ini subscribe, like and share, shukran.